sisi huwa mara nyingi hatujui. Mwanamke wakati anaolewa, yeye uangalie jinsi ulikuwa ulivyokuwa ukisema na Vero ya kwamba kaka kama hamuna hela mapenzi hamuna. Ni ukweli na unasema hapo naye mimi najua manake umekubali. Msichana naye atakufuata kulingana na ile uwezo uko nayo kihela, mfuko imenenepa, ndio sijakataa. Na hizo ni vitu ambazo unaona kwa sasa. Lakini mimi ningeomba ya kwamba wakati msichana hajaolewa afanye utafiti na utafitafi anakoenda kuolewa kulikoni. Kwa sababu gani? Utakuja kupata kwamba zamani washenga wakati ambapo anatangulia pale huwa anakufanyia anafanya utafiti kwa niaba yako wewe mtoto wa kike, kwa niaba yako jamii yenu hiyo, anataka kujua kwamba hii familia ambayo wewe unaenda kuolewa kulikoni. Kuna vitu ambavyo watu huridhi, hujui ya kwamba huyu mwanaume ambaye anakuoa ameridhi nini. Jambo la kwanza unakuja kupata kwamba ikiwa babu yangu alikuwa na wanawake wanne ama watano, baba yangu vile vile wanawake wanne ama hiyo, already wazungu wanasema red flag. Mimi vile vile kuna uwezo mkubwa sana niwe hata na wasita, niwe na wanawake sita, niwe na wanawake saba ikiendelea, kwa sababu pale nimeridhi hiyo damu ya kuwa na wanawake wengi. Kwa hiyo ni jukumu ya wanawake, jamani, wakati umeolewa piga magoti chini, niombe, tuombeni jamani. Sisi wanaume, sisi ni viumbe vinyonge sana mbele ya wanawake, hatujiwezi. Mwanaume wakati ambapo anaona mwanamke amekutana naye kwa barabara na anauliza uno mzigo, umeiona huo mzigo? Na sasa hizo unapata kwamba amekushika mkono wewe mkeo, anaangalia ile mzigo, jamani nilikutana mzigo mwingine, ile gari jamani niliona gari nyingine. Hiyo ni dirisho tosha ya kwamba mwanamume aliumbwa mwindaji, anawinda, atawinda hadi wakati wa ataenda kabulini, atawinda. Sasa ili kutoa hiyo roho ya kuwinda, ili kutoa hii udhaifu ya wanawake kwake, wewe kama mwanamke wakati umeolewa inafaa uvae nguo ya mwanamke. Ndio maanake sasa umetengwa kutoka kwa wasichana, wewe ni mwanamke, ukae ukijua sasa kwamba wewe ndio kichwa cha hichi nyumba, ijapo kichwa ni mwanaume ndio, lakini wewe hii nyumba inakuangalia wewe. Ikiwa mwanaume atarembeka baada ya kuolewa wewe, sifa zitaenda kwako, atasema kwamba angalia tangu aoe ajua kuongea, tangu aoe ajua kuvala, tangu aoe ajua kukula, kula vizuri, tangu aoe anaweza akatoa hotuba mbele ya watu. Mwanamke ni dawa, mwanamke ni daktari, mwanamke nakwambia kwamba ni kitu kizuri sana. Maana hata Mungu akasema anayepata mke anapata kitu kizuri. Sasa jamani, ni jukumu ya wanawake mtuombee kama wanaume, ili mtutolee hii udhaifu, kwa sababu haujui ya kwamba saa zingine mimi nimeridhi mambo ya wanawake kutoka kwetu, babu yetu, baba yetu, wazazi wetu walikuwa wajomba, alikuwa nao wanawake wengi. Sasa wewe ukishakufanya utafiti ukajua ya kwamba hii ndio udhaifu ya mume wangu, kila mara nenda kwa magoti, funga sababu ya hiyo, niombe, nitabaki na wewe. Mambo mimi nisipige magoti, mimi nisitawadhe, ninuie, nipige, yani ni swali.